Na ili tupunguze gharama ya gas. Kuanzia mwezi wa sita. Iyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 500. Unamaanisha mtungi empty ya gas ama kurefill gas? Wacha gas. Ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe. Mimi nilikuwa najua. Kai. Hey, akina, ajua siku anajua. Nilijua.